Na mpenzi mtazamaji wa Hasti Sport, ni wasaa mwingine tena wa kupeana taarifa mbalimbali za michezo. Na leo hii nakusogezea wachezaji wanne ambao wanatarajiwa kuondoka katika kikosi cha Young Africans, kwa sababu sote tunajua kwamba dirisha dogo la usajili liko karibu kufunguliwa. Skudu Makudubela, huyu mchezaji raia wa Afrika Kusini ambaye ana umri wa miaka 34, huyu anatarajiwa kuachwa, na hii kutokana na kutokufanya vizuri katika kikosi hicho na kukosa namba. Hivyo basi kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi ameamua amuache mchezaji huyu na amchukue winga mwingine ambaye atakuja kuleta matokeo mazuri katika kikosi hicho. Lakini mwingine ni Jiza Dukapeli Morocco. Huyu ni winga ambaye anatarajia pia kuachwa na Young Africans, na nafasi yake inatarajiwa kuchukuliwa na Derrick Fojo. Jesus Moloko alijiunga na Young Africans akitokea AC Vita, lakini kwa sasa anaonekana kukosa nafasi kutokana na uwepo wa mawinga wa kisasa kama vile Maxim Pia Zengeli na kina Stephen Aziziki. Lakini mchezaji mwingine ni striker Hafiz Wonta Konkon. Huyu alikuja kwa ajili ya ziba nafasi ya Fisto Kalala Mayele, lakini ameshindwa kukop na hali ya hewa, lakini pia kuonyesha kile ambacho anacho. Hafizi Konkone ambaye ana umri wa miaka 21 alijiunga na Yanga akitokea Bicham United ya Ghana, na alifanikia kuwa mfungaji namba 2 wa ligi hiyo akiwa na jumla mabao 15. Hivyo ameshindwa kuonyesha makali yake na anatarajiwa kuondoka, nafasi yake kuchukuliwa na Jonathan Soa wa klabu ya FC Medeama. Lakini mwingine wa mwisho ni Gift Fred. Huyu ni beki wa timu ya taifa ya Uganda, lakini kwa sasa ameshindwa kufua dafu mbele ya mabeki vijana kama vile Ibrahim Baka, Dickson Job, lakini pia Bakari Nondo Mwanyeto. Hivyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuachwa katika dirisha hili dogo. Mchezaji huyo alijiunga na Young Africans akitokea Sport Villa ya nchini kule Uganda, na ana umri wa miaka 23. Endelea kusubscribe, lakini pia kugonga alama ya kengele iliyopo pembeni mwa simu yako upande wa kulia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asanteni.